kwa Yanga kucheza wakati huu ambao aliingia kwa Mudathir Yahya juu. Wakati ambao Yanga wamekuwa bora kuweza kuondoa wachezaji wa Azam kwenye maeneo yao. Hii hapo walikuwa nagungana mpira ukiwa juu. Cha kushambulia kwa upande wa Yanga kinakitoka kwa msaada wa Machera nje ya Zaid. Mechi iko live, Azam FC 1. Anachukua boli ile. Mudathir Yahya katika nafasi. Yeye na Yahya Zaid. Mudathir Yahya yuko chini, Yahya Zaid yuko chini. Akaenda ka bora mpira kwa Mudathir Yahya. Muda ambaye alikuwa anaingia kwenye eneo hatari.